Justi, Yes. mambo Poa sana. wende hata da mundu Nene sanye. No ando me undini, me unamaze da Yesu. Ebo ngwendo umo. Abi agamba mewe mwetu aono kutokoa hii. Agamba me vao yu. Agamba me ndoma na mwetu oe dokoa niki. Ebu imagine mundu anu mange. Nundu waku ikalodeu ni miake kumineli. We maintain it at a mundo. Mundo abumanga non bakwekala. Be virgin 11 good years. Nandoa weta. Nandia weta, nandia komana musewa mundo kanam bishop. Wow. Ibinda yuna nidira no meete ndi komana mbeba niweka. Nandia iso kotsea mundo. Ndia iso kotsea musewa ene mundo. Onandia komi ya kamwana. Alavu madu andu ama Kenya. Mainuma. Pole. Maimbia nini lamba haka. Na kwangisi. Wemi wako na wilamba. Munuka wako wanzisia. Ni wana munuka wako hitha. Awi muka uku. Nundu ni yete kanyola kwa netele. Yesu anenge muse. Ako kaka anikisi left right center. Alavu mundu wa inuma. Pole Justina. Alavu madu andieto Illuminati. You know why you are not Illuminati? Nina mbeza siva neto Illuminati. Baibe kendo kithoku kiombe with your water kuona mundo. You ngeba mbita drangat. Because no, I'm very frustrated and flambangasted. Utona kuuma anga mundo ata na mbado wa muuma. Eza frustrated ndumuya ni mulevi. Aha. Ando ni adhokuwe kango rabi nduma now is your enemy. True. And deal with in pain. Pole. Kudona kunuma hata na bado kani report ya account. Get on with it. Last year na umangi wa ingiwa una kitoko la TikTok. No, nakune kundu kwena toxic. Na nakola, na nakola mwaka muima. Pole. Ila nziyoki ya TikTok, nziyoki ya kusangi the siandu. Mazispitali. Pole. Kona nasa angambe za siya kwenye nteza siandu. Pole. Indi bado, bado account ya kwane report iwe. Pole. Andu mambinza chaunye. Pole sana kila mtu andu membiza chao na ndala membite la yako andu maka ni sani na mwini mambiti sina ndiamane kebani ni mani kwa mundi ya kangu rabia kenye kito unga meka shuka pole ndala metite kitimba kita kwa me uke umanga kebani maweta kangu rabia kenye kito unga meka shuka mundu ndaile kumanga mwana wa mundu wa mwane kite biti ukanuma ngokeza ni uwa na kuti telegram ni mwenenge style deadly deadly ni uwa inote ni kwenye umesi ya baa nandu mainumanga by the way Justina pole sana nondo we mwedo kiesia na mwesiesia wa wawiru tv nukendo manai we Justina na umiwe no nina umiwe ni mundu ndendo weta nundu ndio mwenenga mileage ndi ndenga mundu mileage aunga meituwa ni siya kwa aendeo mbaka nae aendeo mbaka maindiva kwa maini mundu nisovite sito ya kuanga ngasovia reputation ngae mwadhu hithi ya ume menu na vado na ume unuma we ni mundu ume anakumie na umiwe ni mundu ume onaye na kibetimana ya TikTok live ehe ee pole sana Justina we natuma niweba kwake kinolongo na kwake nando mako mondeti chaga wana ni singu weka kuwa natanina ondungi nende enda nye kangu tabi na ondu tuiki 7 kitha tuiki 7 mkulabi ya kaa wenye nga kuya wana nda ukulomuti tukandeke wana mtu wano wako wadhela nukandheke wana nina vena nukandheke yuta yuo yuwe anumeo ya pizza nundu inipingu iwa account ya TikTok yuwe kangu tabia bro wiki nukio ndati atakuwa na Kristo mea hypocritical meika na left right center na bado nimeo mbana angia dhayo wako meendani zipa akaundi ya kwa ya TikTok ilevu ungiweze mbeza mbingi itaoneka ni otu sangi ziaziandu nota bank nivoni esa ngeenda au ya niungi nivoni esa au ya ni utuko na mudhona alavu maringa yunika esa chao kwa andavi
account yu ba yu ndungi tungwa kana yumba ya mukamba yu kiata nikanawe saibi ya niwa labo. And money follow my backup account money follow my backup account yezika nandwala manatu nenga mbeza kana makazi yoka ndo ya maku iwa ni mbeza nundu mbeza niziki lakini nivu na maybe kwa mundu na mbona wabu kwendo ndwa lakini yu ndwe zia yu amba nangia isietwa ni wamba kama hii alafu bado yu tiyo zewa numae komba nangia isietwa nye mwene nunga mito watangio miyake kuminomwe miyaka? Unga mito? Miyake kuminomwe nye ngonga miotangio 11 good years 11 good years ndia kumangwa yu mundu nye ndia nenga nekinukecha Yesu ikaluyu ya Yesu na weo ndiyo na aeweka andumae kotha ukana kwenye niwe ninoetwe nandu kutinda amusu mbelele nae ukethi amundu no mutangie na nundu nukwendo trendi ayinu manga na iwo ye ya jasina ambuka ukool down ne wambo tunenia uko TV gani Waweru TV Waweru TV na kuangana kikamba Waweru TV ito ibana Moz Media na tuyona Kims muna nichukua andivat andivat unajua njana watu walichukua video nikilia love na skei na trend uko telenglam ayo ito ni ya online media ya Waweru TV Moz na generali na Kims online TV sasa mimi naenda kutrend vibaya mimi sijaongea vibaya mimi hata sahi niko clean account yangu ni virgin ya TikTok virgin pure I'm fresh now I thought I'm in menopause now I'm fresh very fresh nimeanza upya Ekato matumevumu oke mo subscribe ya pole Jasina ya ndu nina account backup account ya kwa moke mani follow nundu ino ya kwa no you know nete lile chuma kethelena na maybe chuma chathela maybe mazezi asuma koko inga ya kita uwa mazezi maku kwa ima cd last ya na kitu ya kana tiktok na kita umanya na kita ona this so toxic na uma yu ni nziokie ninyo asumu ambria niye na kwa ingi ninyo asumu report ya kwa ndia kwende andu mendat menda ni zingekale zipa somalia kana menda ni zingekale ba nime usioka enge nundu na andu maku Justina hii ngaia nenge grace favor na favor ya mozi ya mboye mozi mboye Justina mboye ya muno sana mboye nye medho ya makwanguya medho ya nguya medho ya nguya ngaia mone ndukandie gai wakwa nduk ya wiba posi muzioka ambo mboya mboya nikananga iye katie kyo kindu nikana wizi andu ima ya kanuna moka rinundu kwa hiki ndu kithuku utakwazi ya account na bado mundu wa hiku uma Justina pe video ya kune edu kesia wea na na iwa wasi ya wena video odio siya nikapaya mtandaone wa telegram niwe ino etle nandu maimbite laya na natiku nao malaya na nimeyo kindu kimwe ni mando mundu wa kukuna friendly match tukune style deadly deadly sion that was at a video tumayeba ya ni kanapo nimeyo ya kwa nundu ima ya miona na ime unuma nae ndwa ile kunuma na we mwene ndwa ona kindu kechako kindu chako ndwa chona nga ya kivitha na putene aga kivitha basa pandupe kwetwa private aga kivitha basa na nga inundu ni wakivithie munu ndai ile kwete kila aga kiuma kibu kivindetie kindu kechako kikalete buke vindetie na nikiuma wa muno na nizite ngio mesi wa Kristo mainu manga nolethi wana mundu wana ndambiti ya chathi nundu wana tangua sa mume nyekitimba kita kwa kiete tezino kethia ona mundu yaani ambo nombiti tujiwe angalia hiyo unaona huyo usimukaribishe kwako mume kota kwa kota mwana kwa kitha haki nenebete hata mwana kiilio kiangi na kiano kiangi maya kiotindi ya kundete ya thinanye meokulia ki Menguli aki. Menguli aki nye. Kito wa mundu nuku kwenda na ukuya nuku kwenda waka mnenga friendly match. Nika na uthino ukathela ketha ni friendly match mekwenda. Tuke kiyokuya. Tuke kula tukeka. Paiki ndu kithuku tandu maka usuku maana ini.
Maka usuku maana ini kukethi ama usukumie uwe ma usukumie kwanza Kristo mmethi tomena thina munu wa usuku mandu na ini na Kristo asuna omome utuumanga na omome uthikani sane maka inebuka na maka atawaniebu a Kristo maile ovinduka na maka musiokeanga ita mwana kimamai nye mwene nini itikile tani mwene nai kethi wante nini nye na iyo na mwengu mukoma ni akamba wa telegram mbekei lakini kethu wako mukoma ni apau ni mwetha mwa tulia ni mwetha na atunga mwea ni mwea sana Justina nundu wa your time na idweta kana kimtena ikulio kwa kujustina Justina honi kimtena ITV ya anangirime kulia kana uitha ovle jinduwa yekule chawadhi ya ninae na ngrothi uthio dinai nile kiawadi nina growth yudhio okay. Pa imu ndota miona andu imesi za hipa u natai itaya adhelo yuni ndeluo yuni toki tumi wana andeba kite makeup wanzisi ya mithana mingini wana ona ndiva kanga asi ndu mbige ndia ilotu mia sabuni ndia ilotu mia anything nina chemical nundu ni uthio nekitwe kwa hulu for some time I've really stayed without applying anything no ki wita mundu ume ni toki tumi ukuwa na nili itele mia lakini ilangwe so musi okea yuo yun dakitali witikiliti niba ke anything andwa ingi akamba na mashambi kinime wakule kana ni witha beki ndu kiende yaani kana ni witha we depressed nye kondina depression nye okay lano kumbi nye yu aha umbe nebunye ndina depression I'm very in peace kethani na depression ndiyethani sangithiasi andumbesa ba ndiyethani enda hospitali ngatu andu na kindu kingi nye mwene ni thanetwa yes vitali nye ndina depression ndina zina wawote nina uo nye zinola ina ina uo wa kulea kumi ambayi onani kwa tenu no nani na antipatize ya product ndena makeup na nindo na kuwasia ibinda jingi like January February March jia inumia wadhi nundu na adhukumana brand ya every busy ya mbosete every day ukethi ya niwi yani kona wachu mwama weyoni so oyutu nena nina akunye oyu nene nenge tuwe go ahead one vinda ya musika badri chono nye nene naba kite makeup niwe si wadhi ndweka video utu ya pa kite makeup ya nune usani wetele miyajile umaba yuko unye kindu kila ngu ya ndwe metelo mbadhi nga ya etembesa ninguika mbadhi nundu no way sisi ndu siya mba hospitali sikuwa mbesa mbingi but nina hiti wena napo no kendu koki tatu esi no kendu kapitite lakini nina amini yo pepwe ngroth ni athele nina umiwe ya pepwe uwa athela ndete ya kuya mudhia kwa aha moze na kule ba okay last week getu noni musiokane na badhi that is ne your son eh kana kawa kanae na mbadhi de ya utema nezo kaa usue wakwa ini webi na lambe usue wakwa kwa kinya ilobi kuma atu awa ndaa kinya ilobi nezea kwa oka badhi de ini ya mwana wakwa andwala matutethisye kana keka nini moka badhi de ini ya kwa mashambi kima kwa latu ite toto ima support TikTok tuka support siyana siyo hospitali makeku operation siyana moka birthday ini ya mwana wakwa so T family peki yake also the people we have been giving back to ni mokio na birthday ini ya mwana so it was amazing nindo na kuwaseka na birthday ino ya mwana niyo ni uyeta nikie birthday onaka uno tuweka birthday inge ninde yu tuwekie birthday na family ni wani satisfied na birthday ya mwana wa kwa muno nundu kana kaa kwa kewi ya muyo muno kayesi kana ndu asuwa ndhe ni komba nisi but kana kewi ya muyo ni wotani wa musiai na kindu kingi kana kaa kwa ikana ini ya wazi wa birthday ni kwa katungia na nasi ya ingu katethesia ni kanato the studio nundu kainete tuwa sande mama something of the sort na nundu wakwe wanesaka kandungi ya mubia na yundi tona kwa seka no nga iwe no matei manga ima tuwekaliti na mwana weka na kako tuwa unoni ya ika asafye nikato ono mbita ndiye sike nikandutisye kandaka tutisye mundu musambo lato asya ita na uo lakini nyendina zeno na kaka mutuja kayondo no nyendio niende kweka sakwea ikilando na kweandu siana ayetuwa lama siye kana maybe matemu tuwa anoni tika na mae siana
siana nisi otanua musei iloka kuo kezo yenda siana po utu ni gwendo ndaku yandu no siope na my celebrated so birthday no kezi ya ni wete memory uketa anuma musei ukezi ya no wete memory ona yu birthday ya kwa ya January ni kwa tenge koshago nikanani ite villagers tutile keki mwenu nundia izaika birthday ya koshago niki ya birthday ku kilimani ku oma five star ukezi ya anuma musei so this time I felt very different. I felt very good. And also my American friends came to the birthday of my baby. Canadian friends, wazungu walikuja. So at the end of the day, I can say that we are so grateful to God that tuliona mkono wa Bwana. Alafu kuna watu kama Sasha Kenya, Jipende Product CEO, alisupport Musyoka sana, alimtumia pesa na bado akamtumia gifts, na bado akamtumia pesa zingine siku ya birthday na manguo. Tulikuwa na watu wanaitwa Kate Kami makeup artist from Reinsurance Plaza wenye walimbaia manguo mob mpaka yani tukashangaa. So as in like kuna gifts mingi tulipata, pia nikampatia mtoto gari. Hiyo kagari ni kadogo lakini at least kata saidia.